Habari za sahizi ndugu zangu, jina langu naitwa Bakari Ali, ni mkurugenzi mtendaji wa Brooklyn Media Tanzania Limited. Kampuni yetu inajishughulisha na utangazaji wa mabango, ikiwemo mabango ya digital pamoja na analog. Ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha ndugu zangu mnaonitazama, wa Tanzania wenzangu, katika page yetu ya Brooklyn Media ambayo iko chini ya Sadaka Network, katika kusaidia hii miradi ya kijamii. Nadhani kwa pamoja tukishirikiana tunaweza tukafanya jambo hili likawa jepesi. Kwani Sadaka Network ni kifaa cha kusaidia na kuendeleza maendeleo ya kijamii kwa taifa letu. Asante sana, karibuni. Sadaka Network inaendeleza na kuwaunganisha watu kuwa kitu kimoja.